Amen. May the Lord God bless you. Karibu mwalimu. Amen. Shall we pray? Tuombe. Our Father, we thank you. Baba yetu tunakushukuru. For giving us Mr. Benjamin. Kwa kutupatia mtumishi Benjamin. As a gift for a time kama like zawadi this. Kwetu kwa wakati huu. As he speaks your word this afternoon. Ya dhuhuri ya leo. Our prayer is that God, you will use him. Ya kwamba ombi letu Mungu ya kwamba utamtumia. And speak to us, oh God. Nena kwetu Bwana. Because you know us. Kwa sababu unatutambua. You understand us. Unatuelewa. We sit. Tunaketi. Waiting to hear from you. Ngojea kusikia kutoka kwako. Speak to us, oh God. Nene Bwana e Mungu. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kanisa, wacha nichukue nafasi hii niwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Kama una furaha dhuri ya leo nipungie mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namshukuru Bwana kwa jina ni vile ambavyo umesikia. Naitwa Mwalimu Benjamin Musyoki. Nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Ninamshukuru Bwana ni kwa ajili ya kunipatia fursa hii. Na pia nishukuru uongozi wa shule ya Cornerstone kwa kuniteua niweze kuwa mmoja wa wanenaji ambao ni wa ibada hii siku kuu ambayo ni siku ya Cornerstone kuongoza ibada zote, na ninamshukuru Mungu. Na hudumu katika kanisa la AC Githurai, lakini njuzi nimeenda kanisa jingine ambalo tumefungua upande wa Progressive. Huko ndiko nina hudumu. Na Jumapili iliyopita ilikuwa kule, lakini kwa sababu ya mipango kuwa mingi nilisahau kuwaambia wanitume na salamu, lakini naamini ya kwamba nikitoka hapa mtanituma na salamu. Bwana asifiwe. Tutaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza tufike wa 14. Ni sehemu ambayo tumeisoma sana, wengi wetu tumeipitia sana, lakini naamini ya kwamba siku ya leo Mungu ataweza kulitafsiri neno lake kulingana na mapenzi yake, na kwa njia nyingine, kwa njia tofauti ambayo tutaenda kubarikiwa kwa pamoja. Ezekieli 37, tuanzia mstari wa kwanza tufike mstari wa 14. Ezekieli 37 mstari wa kwanza tufike mstari wa 14. Tasoma kwa lugha ya Kiswahili. Biblia inasema ya kwamba mimi Ezekieli nilikumbwa na uzito wa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Naye akaninyanyua kwa roho yake na kuniweka katika mbonde lililokuwa limejaa mifupa. Basi akanitembeza kila mahali mbondeni humo. Kulikuwa na mifupa mingi sana katika mbonde lile, nayo ilikuwa mikavu kabisa. Mwenyezi Mungu akaniuliza, wewe mtu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Nami nikamjibu, ee Bwana Mwenyezi Mungu, wewe wajua. Naye akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, iambie hivi, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Mwenyezi Mungu awaambia hivi, nitaifanya pumzi iwaingie nanyi mtaishi. Nitawatia mishipa na nyama, nitawafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Hapo mtajua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Nilipokuwa nikitoa unabii, kukatokea kelele kama ya mkwaruzano, na ile mifupa ikaanza kusongeleana na kuungana. Nilitazama nikaona ile mifupa imewekewa mishipa na nyama na kufunikwa kwa ngozi, lakini haikuwa na uhai. Hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, ewe mtu, kwa niaba yangu toa unabii kwa upepo, ukawaambie kwamba Bwana Mwenyezi Mungu anasema hivi, ewe upepo, njoo toka pande zote nne na kuipuliza miili hii iliyokufa ili ipate kuishi. Basi mimi nikatoa unabii kama alivyoniamuru, nayo pumzi ikaingia ndani yao, nayo ikawa hai, ikasimama kundi kubwa anjabu. Mstari wa 11.
Hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, wewe mtu, mifupa hiyo ni watu wote wa Israeli. Wao wanasema, mifupa yetu imenyauka, matumaini yetu yamepotea, nasi tumekwisha kabisa. Kwa hiyo, toa unabii uwaambie, mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwafufua kutoka makaburini mwenu. Nitawarudisha nyumbani kwenu katika nchi ya Israeli. Nanyi, enyi watu wangu, mtatambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu, nitakapofunua makaburi yenu na kuwafufua kutoka makaburini mwenu. Mstari wa 14. Nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawaweka katika nchi yenu wenyewe. Hapo mtatambua kuwa mimi Mwenyezi Mungu nimesema, nami nitafanya hayo, mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Tukushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno lako. Najiweka mikononi mwako, ukanitumia kuwa chombo chako. Watu wako wameketi, wametulia ili wakaweze kusikia makuu yako. Naomba Bwana nikuweze kunitumia ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tuonapo tamati, tutakuinua, tutakutukuza na kusema ni asante. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba pamoja na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya umbali ambao amenifikisha. Katika sehemu ambayo tumesoma ni sehemu ambayo nimekuwa nikizungumzia kwa muda. Ni sehemu ambayo nimekuwa nikiangazia. Na wakati ambao nilikuwa naangalia pale, nikatambua jambo moja, ya kwamba neno la Mungu kila wakati tunapolisoma huwa ni jipya kila uchao. Tunaposoma neno la Mungu kila wakati tunapata ya kwamba Mungu analitafsiri kwetu kulingana na mapenzi yake. Huenda tulisoma hapa wakati mwingine, huenda ulisoma pahali pengine, lakini kwa hapa siku ya leo ni kuhakikishia ya kwamba Mungu atakufikia kwa njia ya ajabu. Mungu anatufikia kwa njia iliyo tofauti na ile ambayo tunakusudia. Bwana asifiwe. Na wakati ambao nilikuwa nasoma pale, nikawa nikiangalia vitabu vyote vya manabii. Kuna wale manabii wakuu, nikaangalia pia nikaona ya kwamba kuna manabii waandamizi ambao walikuwa ni wale manabii wengine walioitwa minor prophets. Na wakati ambao nilikuwa nasoma pale, nikatambua ya kwamba kuna baadhi ya manabii ambao Mungu aliweza kuwatumia wakati ambao wana wa Israeli walikuwa wanatambiriwa ya kwamba wakati utafika na wataweza kushikwa mateka. Wale ambao Mungu aliweza kuwatuma kabla ya wana wa Israeli kutekwa mateka. Bila nasema ya kwamba aliweza kuwatuma wakaweze kuwaelezea. Katika lugha ya kimombo tunaoita pre-exilic. Yani manabii ambao walitumwa ili wakaweze kuwaonya dhidi ya mambo ambayo walikuwa wanafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Na kuna manabii wengine ambao Mungu alikuwa anawatuma ili waende wakazungumze na wana wa Israeli wakati ambao walikuwa wametekwa mateka, wakati ambao walikuwa kule Babiloni. Na wakati huo mmoja wa manabii wale ambao walitumwa ni Ezekieli. Aliweza kutumwa, akawaambiwa aende kule, akaweze kuwaelezea na akawaambie mambo vile yalivyokuwa. Na kunao wengine ambao waliweza kutumwa, wakaambiwa na Mungu wawaelezee wana wa Israeli baada ya kutoka, maana walipotoka kule katika utumwa walikuwa wamepoteza matumaini. Kwa hiyo kuna manabii ambao Mungu aliweza kuwatuma ili wakaweze kuwazungumzia na akaweze kuwaelezea vile ambavyo Mungu amekusudia. Najua wakati ambao niliweza, sababu mimi ni mfanya kazi hapa, niliweza kuangalia mada yetu ya mwaka, Open Heavens. Bwana asifiwe. Nikawa nikaangalia ya kwamba katika kitabu cha Ezekieli sura ya kwanza, hapo ndipo Ezekieli anazungumza namna ambavyo mbingu zilifunguka. Na wakati ambao mbingu zilifunguka, nabii Ezekieli anasema ya kwamba aliweza kumuona Mungu na nguvu za Mungu ziliweza kumshukia. Na kuanzia pale Biblia inaonyesha ya kwamba nabii Ezekieli alikuwa anapata maono ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Mungu alikuwa anamzungumzia katika maono yale. Na sababu mbingu zilikuwa zimefunguka na maono ya Mungu alikuwa amemshukia, jambo moja ambalo niliangalia na nikaona ni kwamba wakati ambao mbingu zimefunguka, lazima wale ambao tumeokoka tukaweze kuwa katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Wakati ambao mbingu zilifunguka,
yule nabii Ezekieli mambo hayakuwa vile ambavyo yalikuwa. Biblia inasema ya kwamba mambo yaliweza kubadilika na akaanza kuona maono, akatembezwa na Mungu, akaonyeshwa mambo makuu sababu alikuwa katika uwepo wa Bwana na mbingu zilikuwa zimefunguka. Tuko hapa siku ya leo tuseme ya kwamba sababu mbingu zimefunguka ni kwa ajili ya wale ambao tunamtumainia Mungu, hata sisi tutakaa katika uwepo wa Bwana, na yale ambayo Ezekieli aliweza kushuhudia lazima tutaenda kushuhudia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Haleluya. Kwa hivyo wakati ambao mbingu zilifunguka, huu ndio wakati ambao nabii Ezekieli aliweza kuanza kupata maono na Mungu akaendelea na kumzungumzia. Na katika kifungu cha 37, Biblia inasema ya kwamba wakati huo nabii Ezekieli alikuwa kule Babuloni na alikuwa anapitia mambo yale pamoja na wana wa Israeli, wale ambao walikuwa wametoka mateka. Alikuwa ameona zile dhuluma ambazo wana wa Israeli walikuwa wamepitia. Lakini Mungu akaweza kumtokea. Mungu akaweza kumtokea katika ndoto, katika maono, na akamuelezea jinsi ambavyo mambo yale yalikuwa. Na wakati ambao aliweza kuelezewa, kabla sijaendelea sana, siku ya leo tunazungumzia jambo moja, uweponi mwa Bwana. Hebu ambia mtu uweponi mwa Bwana. Hilo ndilo jambo ambalo tunazungumzia leo. Niangalia nikaona ya kwamba mbingu zilifunguka. Na wakati ambao mbingu zinafunguka, lazima tukanjipate, lazima tukakae katika uwepo wa Bwana. Na wakati ambao nabii Ezekieli aliweza kuwa katika uwepo wa Bwana, tunajua vipi ya kwamba Ezekieli alikuwa katika uwepo wa Bwana? Jambo moja, unaposoma katika Biblia ya King'enge ama Kiingereza, utapata ya kwamba inazungumzia ya kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Na wakati wowote Biblia inapozungumzia mkono wa Bwana, kuna yale mambo ambayo huwa yanaelezewa. Kuna yale kuna maana ambayo hujitokeza na mkono wa Bwana. Na jambo moja, wakati ambao Biblia inazungumzia mkono wa Bwana, jambo moja ni ya kwamba hukumu. Hiyo ni ishara moja. Ishara ya pili, wakati ambao tunazungumzia mkono wa Bwana ni kuonyesha uwepo wa Bwana. Kwa hivyo katika kifungu ambacho tunasoma ni ya kwamba nabii Ezekieli wakati ambao aliweza kusikia nguvu za mkono wa Bwana, ni kumaanisha ya kwamba alikuwa katika uwepo wa Bwana. Na sababu alikuwa katika uwepo wa Bwana, Biblia inasema ya kwamba aliweza kutembezwa na akaelekezwa na akaonyeshwa mambo mengi. Na yale mambo ambayo alionyeshwa, alitembezwa katika bonde ambalo lilikuwa limejaa mifupa. Na Mungu akawa pamoja naye, na Mungu akazidi kutembea na yeye na akamuonyesha mifupa. Na jambo moja ambalo niliangalia pale, nikaona ya kwamba haikuwa mifupa ambayo ni ya watu ambao walikuwa wamekufa njuzi. Ni mifupa ambayo ilikuwa imekauka kabisa, kulingana na vile ambavyo Mungu kulingana na vile ambavyo neno la Mungu linatuelezea. Na nikawa nikiangalia pale, nikaona ya kwamba wakati ambao tunatembea na Mungu, kuna hali ambazo tunapitia tunaona zikiwa ngumu. Ezekieli akatembea pale na Mungu, nguvu za Mungu zikiwa zimemshika. Na sababu nguvu zile zilikuwa zimemshika, nguvu zile zilikuwa zinamuelekeza, Biblia inasema ya kwamba Mungu aliweza kumuuliza swali moja: je, mwanadamu, je, wewe mtu, mifupa hii inaweza ikaishi tena? Hilo ni swali ambalo Ezekieli aliweza kuulizwa na Mungu. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati ambao tunapitia katika hali, tunajiangalia na tunaangalia hali zetu, tunaona ya kwamba hatuwezi. Lakini jambo moja ambalo linanifurahisha na Ezekieli, wakati ambao alipitishwa pale, aliweza kusema ya kwamba wewe Mungu unajua. Hakusema ya kwamba yawezekani, maana alikuwa katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Katika uwepo wa Bwana kuna majibu. Haleluya. Na akaendelea kutembezwa pale na akaonyeshwa mifupa ile. Na ukisoma Biblia inasema ya kwamba Mungu aliweza kumpatia maagizo, akamwambia, wewe mtu, wewe mwanadamu, tambiria mifupa hii, huiambie ya kwamba inaweza ikaishi tena. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Ezekieli aliweza kutii sauti ya Mungu, mifupa ilianza kusongeleana, kukawa na mkwaruzo, kukawa na mkwaruzano. Ile mifupa ikaanza kutoa kelele ya kwamba iliweza kukaribiana, ikashikana. Na Biblia inasema ya kwamba mifupa
mishipa ile baada ya kukaribiana ilikuwa imekauka, Mungu akaongezea mishipa, Mungu akaongezea nyama. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo, baada ya kunena yale ambayo Mungu alikuwa amemtuma, mifupa ile iliweza kusimama na ikawa jeshi kubwa ajabu. Haleluya. Hapo mambo yakuwa yamekamilika. Mungu akaangalia akaona ya kwamba mifupa ile ingawa ilikuwa imesimama haikuwa na uhai. Akamwambia Ezekieli, tambiria na uite upepo kutoka pande nne ikaweze kuja na kuingia katika mifupa ile. Na nabii Ezekieli, sababu ni maneno ya Mungu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, yaliweza kumshukia na akatabiri na akanena akasema ya kwamba hewe upepo toka pande zote nne na ukaweze kunjaza mifupa hii, ukaweze kunjaza mifupa hii na nyama hizi na zikaweze kuwa na uhai. Upepo ukaja, upepo ukaingia, mifupa ikapata uhai na ikaweza kuishi tena. Bwana asifiwe. Baada ya hapo Mungu anasema ya kwamba, anamuelezea ya kwamba hayo yote ambayo alikuwa anayaona, mambo yote ambayo Mungu analeta akiwa na tafsiri, lazima anapomalizia kuonyesha. Akasema ya kwamba mifupa ile haikuwa mifupa tu, bali ilikuwa ni mifupa ya wana wa Israeli. Ilikuwa ni mifupa ya wana wa Israeli ambao walikuwa wametekwa mateka, wakapelekwa katika nchi ya utumwa, wakatumiwa kule, wakafanyishwa kazi ambayo ilikuwa ngumu, na Mungu alikuwa amekuja kuwaokoa na kuwarejesha tena. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka tuangalie mambo matatu. Kabla tujaangazia mambo yale, mimi ni mwalimu wa lugha. Najua kwamba kuna walimu wengine ambao ni wa lugha hapa. Na tuna udhaifu mmoja walimu wa lugha, hata mwalimu wetu mkubwa ni mwalimu wa lugha. Ni vile ambavyo ameweza kupita pita hivi hatujui lugha ya Kiswahili hii, kwa nini haifunzi? Atafunza na yeye. Ni mwalimu wa lugha, anafunza lugha. Kuna jambo moja ambalo walimu wa lugha wao wanafanya. Wakati ambao wanafunzi wanaandika insha, iwe ni ya Kiswahili ama iwe ni ya Kizungu, unapoipata hivi, na sijui shida ile niondokea itaniondokea lini, unaposhika karatasi hata uwezi ukaona ameanza namna gani. Unaweza ukaipitia haraka haraka ukiona makosa kabla uone kama ameandika mambo mazuri. Anajua kwamba watu wa aina hiyo huenda wakao wanapatikana kanisani. Unaangalia tunahubiri, unajaribu kuangalia tunatamka maneno vipi. Wewe una shida ya matamshi, sababu upande ambao tumetoka kuna shida za kule. Jua kuna mwalimu mmoja ambaye alikuwa anafunza, na huko kuna shida ya N na D. Anaambia watoto, andikeni duka bila N mbele. Kumaanisha aliwaambia waandike duka, na sababu anajua ya kwamba ana shida ya matamshi, anawaambia ni duka bila nini? Bila N mbele. Kwa hivyo kama unaniangalia, unajaribu kuangalia shida ya matamshi yangu, usije ukaangalia matamshi, sikiza ile sauti ambayo imetoka juu mbinguni. Haleluya. Kwa hivyo wakati ambao Ezekieli alifanya mambo yale, neno la Mungu likawa linaangaziwa, neno la Mungu likawa linaonyeshwa pale, kuna mambo matatu ambayo ningepata tuyazungumzie siku ya leo. Pindi niyamalizapo nitaweza kuketi na Mungu ataweza kutubariki. Na jambo la kwanza nitazungumza tu kwa Kiswahili, na jambo wengi tunaandika kwa Kizungu. Zungumza kwa Kiswahili. Naweza tukatafsiri kidogo kwa Kizungu ukaandika ili uweze kuelewa. Na jambo la kwanza ambalo tunaliona hapa kutokana na somo ambalo tumelisoma ni ya kwamba wakati ambao tunakaa katika uwepo wa Bwana. Wakati ambao tunakaa katika uwepo wa Bwana, lazima tupate ufunuo. Bwana asifiwe. There is what we call divine revelation. Jambo la pili ambalo tunalipata tunapokaa katika uwepo wa Bwana, kuna kuunganishwa na Mungu. There is divine alignment. Usijali sana mambo nitayapitia tena pole pole. Na jambo la mwisho, wakati ambao tunakaa katika uwepo wa Bwana, kuna urejesho na ushuhuda. Hallelujah. There is restoration and testimony, which accompanies that. Ya kwamba tukikaa katika uwepo wa Bwana, mambo yale yanatimia. Mambo yale matatu yanatimia. Haitakuelezea ni kuonyesha namna gani mambo yale yanatimia katika maisha yetu. Wakati mmoja nilikuwa naongea na kundi la watu mahali, tukijaribu kujadili vile ambavyo Biblia inamaanisha tunapozungumzia uwepo wa Bwana. Unajua kwamba Biblia inatuambia kwamba Mungu yuko kila mahali,
God is omnipresent. Na kama Mungu yuko kila mahali, tunaposema uwepo wa Bwana, kwa wale ambao tumeokoka, uwepo wa Bwana huwa unaenda nasi katika kila mahali. Bwana asifiwe. Ukiwa barabarani, uwepo wa Bwana upo pamoja nawe. Ukiwa kazini, uwepo wa Bwana upo pamoja nawe. Ukiwa kanisani, uwepo wa Bwana unakuandama. Ukiwa katika nyumba yako, uwepo wa Bwana unakuwa pamoja nawe. Sababu gani? Tunasoma mbele tunaona ya kwamba uwepo wa Bwana uliweza kumshukia Ezekieli akiwa kule Babiloni. Hakushukiwa akiwa Israeli kwa sababu Mungu wetu si Mungu ambaye amedhibitiwa kama sisi wanadamu. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ambalo tumelizungumzia, there is divine revelation. Kuna kupata ufunuo. Na wakati ambao nilikuwa naangalia maana ya neno ufunuo, wakati ambao nilikuwa naangalia maana ya neno revelation, niliweza kuona ya kwamba ni jambo ambalo limefichwa, huenda alinjaonyeshwa kwa watu, lakini ukipata ufunuo, jambo lile linatolewa na linawekwa hadharani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambao tunakaa katika uwepo wa Bwana, kuna mambo ambayo yanadhihirishwa kwetu, kuna mambo ambayo Mungu anayafunua kwetu, maana tunakaa katika uwepo wake. Hebu angalia neno la Mungu ambalo tumelisoma pale. Naona ya kwamba katika Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi wa tano pale, utaona ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wameangalia na wakaona ya kwamba wao wenyewe wameisha. Walikuwa wameangalia mifupa ile, wakaona kana kwamba mifupa ile iwezi ikaisha tena, ikaishi tena. Lakini Biblia inasema ya kwamba yule Ezekieli ambaye alikuwa katika uwepo wa Bwana aliweza kupata jibu ya kwamba mifupa ile inaweza ikaishi. Haleluya. Kuna maana kubwa kukaa katika uwepo wa Bwana. Kuna maana kubwa kukaa katika mbingu za Mungu ambazo zimefunguka ili uwepo wa Bwana ukaandamane pamoja nasi. Haleluya. Wakati mmoja baada ya kupiga kura, bado nakumbuka kwamba nilikuwa na kazi nyingi za shuleni. Nikapitia mahali nikifanya kazi zangu ili niweze kuzituma. Na wakati ambao nilipita kule, niliweza kupitia mahali nikamaliza kazi yangu. Na wakati ambao nilifika kwa nyumba, nikapata ya kwamba mlango wangu ulikuwa umevunjwa na kufuli lilikuwa tu pale pale, na nikafungua mlango. Baada ya kufungua mlango, nikawasha taa, nikaangalia, nikaona ya kwamba runinga yangu ilikuwa sawa, nikaona redio yangu ilikuwa sawa, nikajua mambo ni mazuri. Nikachukua kiberiti niwashe meko ili nihakikishe nimefanya nini, nimepika sapa chanjio. Sema kushangaa na kupigwa na butwa. Wakati ambao nilikuwa nimesema pale, niliwasha nikijaribu kwenda pale ambapo nilikuwa niweka meko, ndio nikajua ya kwamba meko haipo. Nikasuba na nikashikilia kiberiti, nilikuja kushtuka nikajua ya kwamba ninachomeka vidole, sababu kwanza nimeshtuka meko yangu haipo. Kutoka pale nikaenda mbio mpaka kwa yule ambaye anatushughulikia katika ploti ile, nikamuelezea. Yeye akaita mkutano. Wale ambao aliita mkutano, nikamwambia meko yangu sasa imeenda. Na hapo awali walikuwa wameiba televisheni yangu, nikanunua nyingine, lakini haikubwa wakati huo. Hapo ndipo mambo yangu yalienda mvange, mambo yangu yaliharibikia hapo. Wakati huo nilikuwa sawa, hapo ukiona ni flat screen, lakini nashukuru Mungu. Kwa hivyo wakati huo nikajaribu kuangalia, nikaona vile mambo yalivyo, na watu wakaanza kunipatia mawaidha. Na kuna rafiki yangu ambaye alikuwa anaitana kaka, ni mwalimu wa shule moja inaitwa Makini, roho ina kaka tunaitana. Watu wakaja, wengine wanakuambia pole, wengine wanakuambia Mungu anakubariki, lakini mmoja akanivuta kando akaniambia, kaka, unajua nini, juzi nimeona kwenu watu wamelishwa nyasi, juzi nimeona kwenu watu wameenda wakafukuzwa na nyuki, juzi nimeona kwenu watu wamefanyiwa mambo haya, mbona mtu huyu usije ukamfanya hata yeye meko ikawaka katika tumbo lake. Hai. Nikamwambia ya kwamba kuna jambo moja ambalo najua, ya kwamba vita ambavyo tunapigana sio za mwili na nyama, bali ni za roho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambao unakaa katika uwepo wa Bwana, Mungu anakupatia ufunuo wa jinsi ambavyo utakabiliana na hali zako. Bwana asifiwe.
Unajua ukiambia watu, watu wanakuambia ya kwamba pambana na hali yako. Lakini ukipambana na hali yako, mradi umesimama katika uwepo wa Bwana, lazima Mungu anakupatia ufunuo wa vile ambavyo utakabiliana na mambo. Haleluya. Sio kwenda kwa wanganga. Wakati ambao familia yako ilikuwa na, imekuwa na misukosuko, sio wakati wa kuambiwa na mtu ulifanya hivi, ni ujue ya kwamba kuna Mungu ambaye anasema ya kwamba vita sio vyako, vita viachie Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usije ukapigana vile ambavyo watu wale wengine wanapigana. Sababu hali ziko ngumu, hali zinafika kwetu, unapata ya kwamba hatuwezi kutatua, unapata ya kwamba fedha zako haziwezi kutatua, lakini Biblia inasema ya kwamba kuna Mungu ambaye anaishi. Haleluya. Kuna Mungu ambaye anatenda. Ukikaa katika uwepo wa Bwana, lazima utapata ufunuo. Anikawa nikiangalia katika zile hali ambazo tunazipitia kila wakati, nikaona ya kwamba kunao wakati ambao unapata ya kwamba ukijaribu kuangalia mambo, ukijaribu kuyatatua wewe mwenyewe, unaona kana kwamba hauwezi. Sikiza, ya kwamba Mungu yupo, ya kwamba Mungu atakupigania, ya kwamba Mungu atakutetea. Bwana asifiwe. Nikawa nikiangalia katika huduma ambazo Mungu ametuitia. Unajua wakati ambao Mungu amekuita, ni lazima ukakaa katika uwepo wake ili ukaweze kupata ufunuo wa vile mambo yalivyo. Haleluya. Nakumbuka wakati ambao niliokoka, niliokoka nikiwa darasa la 8. Na baada ya kwenda katika kidato cha kwanza, nikakaa pale nikaambiwa ya kwamba huku form 1 huwa wahubiri. Nikawaambia sawa. Wakati ambao nilifika kidato cha pili, nikaambiwa sasa unaweza anza kung'ang'ana kidogo kuhubiri kabla tuondoke. Kwa sababu walikuwa wananichekesha wakiniambia, wewe una miaka mingi ya kukaa huko, acha tuhubiri tukitoka. Wakati ambao nilifika kidato cha pili, nikapatiwa nafasi ya kuhubiri. Nikahubiri, baada ya hapo nikaanza kupatiwa mahubiri. Na kuendelea hivyo, ukafika wakati kanisani kule ambako nilitoka, nikaanza kupatiwa nafasi pia ya kuhubiri. Jambo la kushangaza, nilijipata katika hali moja tata sana. Wakati mmoja nikaalikwa katika kanisa moja niende nikahubiri. Na wale ambao nilialikwa kule, nilipofika kule nilikuwa nimetayarisha mahubiri. Na mahubiri ambayo nilikuwa nimetayarisha, nikapata ya kwamba kanisa ni la watu wangapi? Kanisa ni la watu wakienda sana watu 20. Nikasema ya kwamba hawa hawahitaji kusomewa neno kama hili. Neno hili linafaa kusomewa watu wengi. Kwa hivyo sivai kuwasomea. Nikawasomea mstari mmoja, ule wa Jesus, for so God loved the world. Nikawasomea mstari huo, nikaona nikatoka pale. Lakini baada ya hapo, nikatambua ya kwamba ni vyema usikize sauti ya Mungu. Ni vyema usikize ule ufunuo ambao Mungu anakupatia. Wakati ambao unafanya kazi ya Mungu, hatufanyi kazi ya Mungu kwa ule ujuzi ambao Mungu ametupatia. Tunafanya ujuzi ule ambao Mungu anatupatia kutoka juu mbinguni, kama vile ambavyo aliweza kumpatia Ezekieli. Bwana asifiwe. Niko na diary hapa ambayo huwa naandika mahubiri. Na kuna wakati ambao unaweza jipata ya kwamba badala ya kujitayarisha na kuuliza Mungu, Mungu leo umenituma Deliverance Zimmerman, unataka nikahubirie nini? Unaanza kusema ya kwamba nilikuwa nahubiri hili, wacha nibebe hili, wacha niende na hili. Tunafaa kukaa katika uwepo wa Bwana, tumwambie Bwana, Bwana nipatie neno ni kwa ajili ya watu hawa. Bwana nipatie neno ni kwa ajili ya watu hawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikawa nikiangalia tena katika vikundi vya kusifu na kuabudu, praise and worship. Wakati mmoja niliweza kukasirika nikiwa pahali pengine. Watu walikuwa wamesimama na walikuwa wameketi. Na kuna upande mmoja ambao ulikuwa umekaa wale watu ambao ni wazee kwa kiasi fulani. Na yule ambaye alikuwa anaongoza pale, yule alikuwa anaongoza pale mbele, aliongoza wimbo, akasema turuke, akabada ya kwamba kuna upande ambao watu hawaruki. Akawaambia nyinyi mnanibosa sana. Na ni kanisani. Huo ndio wakati ambao nilijua ya kwamba hata ukiwa kiongozi wa ibada unahitaji kutarajia ufunuo wa Mungu wa kuambia watu wake. Bwana asifiwe. Ukupata ya kwamba mtu ni mwimbaji na anaongoza uimbaji na amepata ufunuo wake Mwenyezi Mungu, akianza kuimba watu wanaanza kubarikiwa. Akiinua mikono watu wanaanza kuongea kwa dimi, maana si yeye anaimba bali ni ule ufunuo ambao Mungu amempatia.
Bwana asifiwe. Kama ni muombezi ambaye anafanya kazi ya Mungu, ambaye anahudumu katika kazi ya Mungu, ni vyema tujue ya kwamba tunafanya maombi, tunaongoza wengine kulingana na ule ufunuo ambao Mungu anatupatia. Najua kuna maombi ambayo huwa yananguza moyo wa mtu. Na siku ya leo nimeshuhudia maombi hayo. Mchungaji wetu Millicent Kaunda. Mchungaji wetu Kazisi Francis, maombi ambayo ameomba, huwezi sikia maombi ambayo amewekwa neno la Mungu ndani. Maombi ambayo yanaomba kwa neno la Mungu ni maombi ambayo yana uwezo. Mungu umesema ya kwamba nikuite na wewe utaitika. Ni Mungu amesema hivyo. Kwa hivyo unamkumbusha katika nini? Katika maombi. Lakini si kuomba yale maombi ambayo ni ya kimchezo mchezo. Maombi ambayo ni ya kumkumbusha Mungu yale mambo ambayo ameahidi katika neno lake. Mungu umesema ya kwamba tukuite na utatuitika. Mungu umesema ya kwamba una mipango miema ni kwa ajili ya maisha yetu. Mungu unasema ya kwamba utafungua njia jangwani, utaleta visima jangwani na watu wako watapata maji jangwani. Hayo ni maombi ambayo yanaombwa kwa kutumia neno la Mungu, na ni maombi ambayo yana uzito na yananguza moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Nimekuwa nikisikiza baadhi ya nyimbo, na kuna baadhi ya nyimbo ambazo ingawa wanajua ya kwamba wengi wetu wana tukapinga, kuna baadhi ya waimbaji ambao nyimbo ambazo wanaimba hazina ufunuo wa Mungu hata chembe. Bwana asifiwe. Juzi umesikia Yesu ni KDF. Nataka unifungulie katika Biblia uniambie ni wapi tumeambiwa Yesu ni KDF. Wakati ambao Biblia ilikuwa inaandikwa hakukuwa na KDF kwa Biblia. Watu wametoa wapi Yesu ni KDF? Watu wametoa wapi kwanza kutuimbia ya kwamba toa mende kwa nyumba yako, Yesu ni dawa ya mende? Wapi katika Biblia pameandikwa hivyo? Tunahitaji nyimbo ambazo zina upako, nyimbo ambazo zikiimbwa watu wanapona. Bwana asifiwe. Unajua nimekuwa nikiangalia baadhi ya waimbaji, unapata wanaposimama pale mbele na wanashika kipaza sauti, wakianza tu kuimba watu wanaanza kuanguka pale mbele wakipona, wakipokea uponyaji. Maana ni nyimbo ambazo zina upako. Lakini nyimbo za KDF unacheza pale, unanengua kiuno, unatoka njasho, unaenda kulala ukiumwa na viungo vya mwili bure kabisa. Haleluya. Kwa hivyo lazima tutarajie ufunuo katika huduma, katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa kuongea sana hapo. Kwa hivyo kama kuna baadhi ya wahusika ambao wanajipata katika kucheza zile nyimbo za Yesu ni KDF, na nyingine ambao sitaki kusema, anza kujiuliza leo, je, wimbo huu una neno la Mungu? Najua unapata ya kwamba wimbo umeimbwa na Yesu alitajwa tu akianzia, na baada ya hapo mambo yameenda tofauti na vile ambavyo yamekuwa. Haleluya. Ukiimba nyimbo ambazo zina ufunuo, hata ukiimba wimbo wa Kikuyu, na mimi mwenyewe siwezi nikaelewa, nitausikiza, maana kuna upako. Utaipata mtu ambaye amesikiza wimbo wa Kiluya na yeye si Mluya, lakini anasikia akibarikiwa, maana wimbo wenyewe una ufunuo. Wimbo wenyewe uliimbwa katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Maana ni uwepo wa Bwana unafanya kazi, sio vile ambavyo unapanga mistari. Haleluya. Unajua kuna nyimbo ambazo tunajaribu kuimba ni kama kutunga mashairi, wataka kusikia ule unaita urari wa vina. Mzee mmoja mkora alichapa kwa mbakora. Sasa huo ni wimbo ina gani? Hatupingi nyimbo, lakini lazima kama Wakristo tupate ufunuo wa zile nyimbo ambazo tunasikiza. Bwana asifiwe. Yale mambo ambayo unapitia unahitaji kupata ufunuo. Na ukipata ufunuo kuanzia siku ya leo, hautakuwa jinsi ulivyo. Mungu atakuinua akuweke katika kiwango kingine. Haleluya. Si usalimie jirani umwambie pata ufunuo. Salimia mwingine umwambie kaa katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Divine revelation is very powerful. Ufunuo wake Mwenyezi Mungu una nguvu na mamlaka na uwezo. Haleluya. Wangapi wanasema tuendelee? Mkiniambia tusiendelee, nitaweka tu kipaza sauti hapa niketi chini. Haya. Jambo la pili, baada ya kusema ya kwamba kuna ufunuo, sio ufunuo tu ambao unapata ukiwa katika uwepo wa Bwana. Na kabla nitoke pale, nimekumbuka hivi.
Kuna wakati ambao unapata ufunuo ambao unaweza kuwa kinyume na hali na matarajio ya wanadamu. Unajua wana wa Israeli walikuwa wanaona ya kwamba hawezi wakaishi tena. Lakini ufunuo ambao alipata ulikuwa na uwezo. Ulikuwa na uwezo zaidi ya hapo. Kwa hivyo wakati ambao unapata ufunuo, lazima mambo yatakuwa mazuri. Wakati ambao unapata ufunuo kama Mkristo, taifa letu lazima litasimama. Wakati ambao unapata ufunuo, familia yako lazima itasimama. Maana ni Mungu ameweza kukupatia ufunuo huo. Jambo la pili, kuna kuunganishwa. Najua kwamba wengi tunaandika kwa kizungu. Kama unaandika kwa Kiswahili, kuna kuunganishwa na Mungu. Kama unaandika kwa kizungu, unaweza andika divine alignment, ile ya kupangisha na ya kuweka vitu pamoja. Wakati ambao niliweza kuangalia pale, niliweza kuona ya kwamba when we talk about aligning, tukizungumzia neno hilo, ni ya kwamba vitu viwili vinawekwa katika hali kiasi cha kwamba vitaweza kushikana na vitaweza kukubaliana, vitaweza kuoana na vitaweza kuitikiana. Yani utapata ya kwamba they are corresponding to each other. That is what we call alignment. Na katika neno la Mungu ambalo tumesoma ni ya kwamba ukiangalia pale unaona ya kwamba mifupa ile ilikuwa katika maeneo tofauti tofauti. Ingawa mifupa yenyewe ilikuwa katika mbonde, haikuwa pamoja. Na wakati mmoja nikisoma kitabu kile na kuangalia baadhi ya vitabu vingine ambavyo vimeandikwa kwa kina kuelezea kifungu kile, nikaona ya kwamba jinsi ambavyo watu wafu wa mifupa ile, vile ambavyo waliuawa, hawakuuawa tu kwa kawaida. Kuna ile njia ambayo walikufa, walikuwa wamevamiwa, waliweza kufa, na baada ya kuuawa unapata ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikatwa kwa kisu, kichwa kinaanguka kule, mkono unaenda upande ule mwingine. Kwa hivyo unapata ya kwamba unaweza ukapata vichwa viwili ambavyo viko pamoja, mifupa ya vichwa viwili iko pamoja, lakini vichwa vyenyewe ni vya tofauti. Mkono uko upande mwingine wa mbonde na mkono mwingine uko katika upande mwingine kule. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati ambao Ezekieli aliweza kuanza unabii, Biblia inasema ya kwamba mifupa ile ilianza kukaribiana, mkwaruzano ukasikika, sauti ikasikika, na baada ya sauti kusikika mifupa ile ikakaribiana. Kama ni mkono, kama ni mfupa wa mkono unasongea kwenye bega, kama ni mfupa wa mguu unasongea kwenye nyonga, kama ni mfupa wa kama ni mfupa ambao ni wa shingoni unaenda pale shingoni, na mifupa ile ikasimama ikiwa imekamilika. Na baada ya hapo Biblia inasema ya kwamba kukawa na mishipa ya kushikanisha ile mifupa, kukawa na nyama ambazo ziliweza kushikanisha mifupa ile pamoja. Biblia inasema ya kwamba na tazama mifupa ile ikangeuka kutoka kuwa mifupa ikawa jeshi kubwa tena sana. Bwana asifiwe. Wakati mmoja rafiki yangu alikuwa anatoa ushuhuda mahali. Sitaki kumtaja jina. Kanisa la Deliverance ni kubwa, huenda alihudhuria huku leo. Unajua kanisa kubwa, wewe unakaa tu unapata kuna mtu alikuja na hujui kama alifika siku hiyo. Na kuambia tu alikuona. Alikuwa anatoa ushuhuda wa vile ambavyo rafiki yake, na si rafiki yake tu, bali rafiki ambaye ni mke. Unajua kuna wake ambao si marafiki. Kuna wake ambao si marafiki. Si marafiki, lakini hao wako hapa siku ya leo. Hao ambao si marafiki. Wao nasema ya kwamba wakati huo mke wake akatoka katika nyumba na akawa anahudhuria mazishi mahali. Na sababu watu wa pikipiki, kuna wakati ambao watu ukikosa kufaa ile helmeti unashikwa. Akafika pale ambapo alikuwa na askari. Akaambiwa, wewe unjavaa kofia. Kwa hivyo shuka, na mtu wa pikipiki akaachiliwa. Na wakati ambao alikuwa amesimama pale akawa amechanganyikiwa, hana pesa, ajui apigie mume wake simu ama aongee na askari wamwachilie. Akasimama pale tu akiwa ameshangaa, wanaendelea tunakushika watu wengine. Wakati ambao askari walikuja, wale vijana wa mtaani, tunawajua wale wanabeba magunia pale Kidhurai hapo kwa roundabout, kuna pahali wanakaa. Ukiniambia wanakuwafanyia hivi ngota, na unawaachia 10 wanakuachilia. Wawili
wakamsongea pale, na wakati ambao walimsongea wakasimama karibu naye, askari wakatoka kule tena wakamuuliza, mama tumekuuliza, mbona hukuvaa helmeti? Mama akanyamaza. Wale vijana wa mtaani na sauti zao ambazo hazieleweki na wajua nasema nini, wakaambia askari, tumekuambia huyo ni ticha wetu. Askari wakauliza swali tena, mama tunakuuliza, mbona hukuvaa helmeti? Wale vijana wa mtaani wakanjibu tena, tumekuambia wewe huyu ni ticha wetu. Wakauliza swali la tatu. Wakati walinjibu hivyo, hawakuwa na budi ila kuambia mama, mama enda umeokolewa na hawa vijana. Na akaachiliwa akaenda. Na ukiangalia pale unaona ya kwamba kuna wakati ambao Mungu anatuunganisha ili tukaweze kufanya kazi yake na tukaweze kusaidiana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapata ya kwamba walikuwa wamewekwa pale na Mungu. Mungu alikuwa na mpango mwema ili wakakae pale na wakaweze kumuokoa. Hakutoa shilingi zake 1,000. Hakushikwa, hakupelekwa mahali, lakini waliweza kumuokoa. Na baada ya hapo akafuatilia akajua ya kwamba alikuwa amewafunza katika shule moja, kule Githurai. Akamwambia ulitufunza huko, lakini masomo alitushinda tukatokea darasa la 4. Lakini hata hivyo tumefanya nini? Tumekuokoa. Kwa hivyo watu ambao Mungu anakuunganisha na wao, wakati ambao tunakaa katika uwepo wa Bwana, Mungu anatuunganisha na wale watu ambao anajua ya kwamba watatusaidia. Usije ukatengemea hekima yako. Kazini usije ukatengemea hekima yako. Ukisema ya kwamba ati huyu atanisaidia, ukisema ya kwamba huyu ataniinua, jua ya kwamba kuna kukaa katika uwepo wa Bwana ili Mungu akaweze kukuunganisha na kukushikanisha na wale watu ambao watakusaidia, wale watu ambao watakupeleka katika hatua nyingine. Bwana asifiwe. Huwa najiuliza maswali wakati mwingine. Sijui kwa nini nimejipata Cornerstone. Sijui kwa nini nimekutana na mwalimu Mushiri. Sijui kwa nini nimekutana na Biki Mandi. Sijui kwa nini nimepatana na mwalimu Salome. Sijui kwa nini nimepatana na walimu wale wengine wote huku. Ni kwa sababu gani? Mungu anania, Mungu ana mpango wa kutuunganisha. Tukiangalia ile hali nyingine ya kuunganishwa na kuwekwa na Mungu katika ile njia ambayo inafaa, katika ile njia ambayo inastahili, kuna jambo ambalo najaribu kuangalia pale. Tunaona ya kwamba katika maisha yetu, kuna mambo ambayo tunayaangalia, lakini ukiangalia unaona ya kwamba yametushinda. Na Mungu anafungua njia, anakuunganisha na mtu ambaye anajua ya kwamba huyo atakusaidia. Bwana asifiwe. Wale ambao tumebarikiwa kwa magari, tunajua mambo ya magari sana. Wale ambao tuna magari kwa imani, tuko hapa, tuko kwa wengi. Tuko hapa. Wale ambao tuna magari kwa imani. Ndio wakati mmoja mhubiri alikuja Githurai na akaniita hapo mbele akaniambia, "Ndugu, unasema una imani. Na kama una imani, pokea leo." Nikamwambia, "Eh, niko na imani, lakini sina visa, na sina gari." Akaniuliza, "Ukibarikiwa na gari leo, unaanza ukana?" Nikamwambia, "Hata sina license." Unajua tunafaa kuwa na imani. Hata saa hii unafaa kuwa na license. Ukiamini ya kwamba kwa imani utapokea nini? Utapokea gari. Bwana asifiwe. Mchungaji mmoja rafiki yangu wakati mmoja aliambiwa na mzee mmoja wa kanisa, aliambiwa ya kwamba shika ufunguo ukimbie kwangu kaniletee bahasha. Akapatiwa gari. Wakati ambao alienda akachukua gari, akaenda mpaka akaendea gari kwa yule nani? Yule mzee akaendea gari. Baada ya kufika kule, kufika tu pale akapatiwa bahasha, akajaribu kuangalia bahasha lina kitu. Wakati ambao alirejea tena kwa yule mzee akamwambia, "Nilikuwa najaribu kuangalia kama unajua kuendesha gari, enda nalo ni lako." Bwana asifiwe. Najua kuna wakati ambao tunajiweka, Mungu anako tayari kukuunganisha, lakini wakati ambao Mungu anaelekea kukuunganisha, anapata ya kwamba kuna kitu ambacho hauna. Siku ya leo nikiambiwa, "Benjamin, tumekubariki na gari." Nitaanza kuuliza, hoya, nani ananipelekea gari Githurai? Akaniwekea hapo chini mpaka yeye driving license for 3 months. Sababu sina. Mungu anatuunganisha. Mungu anatuweka katika ile hali ambayo inafaa. Na nikawa nikiangalia ile alignment ya magurudumu ya gari. Mwalimu unanisaidia hapo. Niwe nasikia kwamba magari, kuna wale ambao wanapata gurudumu la nyuma na la mbele lazima yavorane vizuri. Ukweli uongo? Ni ukweli, mnisaidie, wale tuko na magari. Ukweli. Ukweli. Unapata ya kwamba
kama gari lenyewe linjafanyiwa alignment, huwa halina mwelekeo. Unapata ya kwamba unajaribu kuenda hivi, hivi linaenda wapi? Upande huu. Na hayo ni baadhi ya magari ambayo yanaweza yakasababisha ajali barabarani. Na wale wa Kristo ambao tumeokoka, tunafaa kuruhusu Mungu akaweze kutuunganisha, akatufanyia alignment ili tukaweze kutembea vizuri katika safari hii ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Unajua tumejiachilia, mambo mengi yameanza kutuongoza, tamaa ya pesa inatuongoza, ufisadi unatuongoza, badala ya kumwambia Mungu, Mungu naomba ukaniunganishe na ukanipeleke katika njia ile ambayo inafaa. Hallelujah. We really need divine alignment. Mungu akatuweke vizuri. Hajua ya kwamba vile ambavyo nimekuweka, safari ya mbinguni lazima utakamilisha. Vile ambavyo nimekuweka, lazima utasimama katika huduma. Kwani watu wangapi wameanza huduma kama wachungaji na wameanguka? Sababu gani? Unapata ya kwamba unafika mahali, badala ya kumwambia Mungu, Mungu niunganishe, give me alignment, unajipata ya kwamba unajipeleka wewe mwenyewe peke yako. Hallelujah. Kuna haja ya kusimama na kumtarajia Mungu na kumwambia ya kwamba Mungu akaweza kutusaidia katika familia zetu, katika kazi zetu, tukamwambia ya kwamba Mungu akaweze kusimama nasi na akaweze kutembea pamoja nasi. Tumezungumzia mambo mangapi? Mawili. Tuko pamoja najua. Ukisikia watu wanasema mambo mawili, najua tuko pamoja. Uweponi mwa Bwana tumesema unapata ufunuo wa kiungu. Tukasema pia uweponi mwa Bwana unapata kuunganishwa kwa ile njia ambayo inafaa. Na jambo la tatu, tunapokaa katika uwepo wa Bwana kuna urejesho na kuna ushuhuda. Bwana asifiwe. Wakati ambao niliweza kuangalia mstari wa 9 hadi mstari wa 14, kabla nielezee mstari huo, nilikuwa naangalia pale nikaona ya kwamba tunapozungumzia urejesho ni ile hali ya mtu kurudishwa katika ile hali yake ya kawaida aliyokuwa mbeleni. Hiyo ndio unazungumzia urejesho. Kwa hiyo unapoangalia pale tunaona ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wametolewa kwao, walikuwa wamepelekwa katika nchi ya utumwa, na Mungu alikuwa anasema ya kwamba lazima atawarejesha. Walikuwa wamepoteza matumaini. Mstari wa 9 hadi wa 14 tunajisomea pale. Wanasema ya kwamba wao wametupwa, wao ni kama wamekatwa, wao ni kama wameachwa na Mungu, hawako tena pamoja na Mungu. Lakini Ezekiel anawaambia ya kwamba Mungu atawarejesha. Na Biblia inasema namna gani? Katika mstari wa 9 hadi 14, Biblia inasema ya kwamba wakati ambao waliweza mifupa ile iliunganishwa pamoja na ikashikana pamoja, ilikuwa imekosa uhai. Kwa hivyo uhai ule, upepo ule ulirejea na wakaletewa urejesho, wakapata uhai na wakasimama na wakaweza kuwa na ushuhuda. Hata siku ya leo nasema ya kwamba kuna mambo ambayo lazima yatafanyika katika maisha yako. Mambo mengine unayaangalia, unaona ya kwamba yamekuwa magumu, unaona ya kwamba yameharibika. Mungu anasema ya kwamba ukisimama katika haki zake lazima utapata urejesho. Bwana asifiwe. Walirejeshwa na wakaambiwa warejeshwe katika nchi zao. Hata sisi Mungu ana uwezo wa kuturejesha. Kuna wakati ambao ulikuwa unakaa fedha zikuwa shida, wakati unapata ya kwamba fedha zimeadimika, ukisimama katika uwepo wa Bwana lazima fedha zako zitarejeshwa. Kama watoto wako walikuwa watiifu wakaacha njia za Bwana, ukisimama katika uwepo wa Bwana utarejeshwa tena. Bwana asifiwe. Nikimalizia na nikawa nikiangalia pale nabii mmoja ambaye anaitwa Yoeli ama Joel aliweza kuambiwa na Mungu watabirie katika sura ya 2, akawaambia ya kwamba na vyote vile ambavyo vililiwa na nzige nitavirejesha tena. Bwana asifiwe. Na nabii Joeli alikuwa ametumwa na Mungu akazungumzie wale ambao walikuwa wametekwa nyara, alikuwa ameenda kuwazungumzia, na kulikuwa na makundi mawili ya watu. Hapo ndio tumalizie. Kundi la kwanza, wale ambao wangesimama na kuwa waaminifu hata katika nchi ya utumwa, Mungu aliwaahidi kuwakomboa, kuwaokoa na kuwarejesha katika taifa lao.
Lakini wale ambao wangekosa kuwa waaminifu, Mungu anasema ya kwamba hao wangepotea. Kwa hivyo siku ya leo, kama tunahitaji tukaweza kupata urejesho, lazima tukakae katika njia ambazo zinafaa. Lazima tukasimame katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mambo ndio haya matatu. Tuyashikilie, tuyafuatilie kwa pamoja. Hata mimi najihubiria, tuyafuatilie kwa pamoja. Tukae katika uwepo wa Bwana, tuweze kupata ufunuo. Tukae katika uwepo wa Bwana, tuweze kuunganishwa na Mungu. Tukae katika uwepo wa Bwana ili tukaweze kupata urejesho na tukapate ushuhuda. Unajua wakati ambao unarejeshwa, watu ambao ni majirani zako, wengine ni maadui zako, wanajua ya kwamba kwa kweli kuna Mungu ambaye anaishi. Lakini wakati ambao unakufa moyo na kusema ya kwamba nimekaa sana na Mungu amenisahau, huo ndio wakati ambao unaliharibia jina la Mwenyezi Mungu sifa. Lakini wakati ambao tunasimama, tunapitia mambo magumu, mshoo Mungu anatuokoa, walio kando zetu wanasema ya kwamba kwa kweli huyu ni Mungu ambaye anaishi, huyu ni Mungu ambaye tunamtumainia. Haleluya. Bwana asifiwe na awabariki sana. Naomba tuweze kuomba pamoja. Tuweze kuomba pamoja, tuombeni. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako, ya kwamba Bwana lazima tukasimame katika njia zako, lazima tukasimame katika yale ambayo Mungu yanakupendeza wewe. Tuomba Bwana ukatusaidie kukaa katika uwepo wako, maana hali nyingine ambazo tunapitia huenda zikawa ngumu kiasi cha kwamba tutatoka katika uwepo wako. Bwana tuonekanie, tuongoze, tutie nguvu, tukasimame katika njia zako zile za kweli. Na baada ya haya yote Bwana ukaturejeshe, ukatutie nguvu, ukatupatie ufunuo katika huduma yako Mungu wetu. Ukatuunganishe na wale ambao wanatuongoza katika zile njia ambazo zinakupendeza. Wale ambao wanatusaidia katika mahitaji yetu, na wengine Bwana kutusaidia katika huduma hii. Tuongoze Bwana, utubariki. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba pamoja na kuamini. Bwana wabariki sana.